Guys, hii ndio nyumba mzee ya huyu mam. Naenda kuwapeleka hiyo nyumba yenye tumejenga. Sawa sawa. Na so maybe niingie tu kwa nyumba, maana alikuwa ameniruhusu mwanzo. Unaona? Alikuwa tuna hii form. Hii form yenye mnaona hii. Yeah, alikuwa ameniruhusu hata kwa huku nitaonyesha tu analalanga chini. Unaona? Kama address ndio akamefunika. Sio? So nyumba tunajenga, tumeifanyia one single day, naenda kuonyesha guys juu nyingi wao mnatuma sadaka zenu, tunafanyia kazi. Then nyumba ikishaisha hivi, in one week time tunakuja tunaweka plaster, alafu tunamnunulia bed, tunanua bed na mattress na viti, alafu tumfungulie business. Alafu sasa nikitoka hapa hivi naenda shule, nilipia mtoto wake fee ambaye ule mwenye ako form 1. Sawa sawa. So twende tuone ile nyumba ambayo imejengwa. Let's go. Yo guys, so nyumba ndio hiyo. Mnaona? Kama mama ndio akamefurahia. Mama bari yako? Uko na furaha? Niko na furaha ya nyumba baba. Nyumba unatoshaka mlango. Asante. Dirisha. Alafu sasa hebu fungua ndani sasa, nyumba ni yako. Asante sana, karibu. Karibu. Tutakuwekea lock hapo. Asante. So hii ndio nyumba yako. Asante. Unasemaje? Ninasema ni asante. Juu ya nini ya Dani Wema nimesema asante kwa kazi yenye imetendeka siku ya leo. Ninasema ni asante. Mungu abariki wenye wametoa. Asante sana juu ya Dani Wema. Okay. Amen. So hii ni bedroom yako ndio hapo. So tunataka ikisha kauka tunakuja tunafanya plaster. Amen. Tunafanya hiyo rough cast. Unaelewa? Amen. Alafu chini tuweke cement vizuri na tiles. Alafu alafu tukuletee kitanda na mattress. Amen. Na viti pia. Amen. Sawa sawa. Asante. Na utakuwa na business. Sasa nataka wende sasa nataka twende uingie kwa gari. Twenda kwa shule. Amen. Nataka wende uingie kwa gari sasa hii. Twenda kwa shule. Amen. Nilipia mtoto wako fee mwenye ako form 1. Asante. Sini sawa mama. Nimeona kwa mtoto wako. Mtoto wako akakuja? Asante. Ni mimi mama Sandrine. Hey. Karibuni sana watu wa Mungu. Habari yako wewe? Asante wewe. Wewe huyu ni mama yako? Mama yako. Unaona yeye mtendeka mama? Tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema mtoto yangu. Amen. Sasa umeniambia huyu ni mtoto wako ndiye first born ama ndiye namba ngapi sasa? Namba 2. Huyu ndiye namba 2. So unahisi namna gani ama uko na unasemaje? Unaona sasa mada yako na nyumba, unasemaje? Mimi kile nasema yani ni mengi, lakini kile ninasema watu wa Dani Wema, yes. Kama wewe ndo Dani Wema, Mungu akubariki na kusitishie yani usikose kitu chochote. Amen. Ninashukuru hata ndugu yangu mahali alipa anasema tu Mungu awabariki kabisa, hana cha kuwalipa, hata ningiwalipa tutaweza. Ninashukuru Mungu na msikose kitu chochote. So mko na furaha sio? So nafra. So nataka tuende na mama shule. Nilipia ule mtoto wangu mwenye ako secondary school. Tumlipie hiyo miaka karibu 2. Before miaka 2 isha tena tutamalizia. Amen. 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 Sawa. Amen. Sasa na mzito kusoma kwa maombi. Amen. Maana hiyo yote imetendeka kwa sababu ya Mungu. Ya Mungu. Imagine nyumba tumejenga na siku moja. Siku moja tu. Hata usinione ni maajabu. Ni maajabu. Tushaweka mlango nini? Siku moja tu. Ameshinda mtoto wangu. Mishindwa kabisa. Sikia leo. Mungu anatenda. Angalia tu Dani Wema kukuja tarehe 28. Inatendeka yani yote. Sawa, kuja nitende shule ndo Dani. Amen.